Salama na nimeuza na hapa unavyoniona niko safi yani sijapata usumbufu wote. Nakushukuru sana usidii. Na hii iliyoko mbele yako hapa ni asante yangu kutoka kwangu kuja kwako. Nakushukuru sana. Nashukuru sana Mr. Awadhi. Asante sana usidii. Tutafanya mambo makubwa zaidi ya haya. Shukrani sana Mr. Awadhi. Nashukuru sana. Ni jukumu letu sisi askari wakubwa kuweza kuwasaidia watu kama nyinyi. Unajua sisi ambao tuko juu lazima tuwasaidie watu kama nyinyi kwa sababu hawa polisi wadogo wadogo wanapenda kupiga sana vuvuzela. Tunaishi mjini kwa kutafuta pesa. Sawa? Sawa, sawa. Nashukuru sana. Asante sana. Jambo fani. Ni utaratibu gani ukiingia bila hodi? Fani, polisi wametokea. Tatizo gani? Polisi wametokea fani. Sasa hilo tatizo mimi na nusu nini? Ninaweza nikafuta roka. Sapete! Go! Unajua hawa askari wadogo wadogo wanakuwa kama akili zao si nzuri. Okay. Mr. Waz, unaweza kwenda. Safi tu hapa ni Sawe Hotel na ni hoteli tulipe ni manzari ya kutosha na ni nzuri tu nadhani utaifurahi. Sijui nitapata room. Yeah, room umezipata. Zipo kuna self contained, kuna single na kuna double. Nipatie self. Okay, nataka self eh. Okay, don't worry. Don't worry, umepata. Nitakupa chumba namba 11 nadhani kitakufaa. Nikuandalie hapo. Hello. Mambo vipi? Ah, nipo ofisini. Eh. Hamna maneno. Ngapi? Kazi itafanyika wapi? Sawa. Pita. Habari yako? Sawa mheshimiwa. Okay. Karibu. Biashara imeifanya, sina sababu ya kwenda benki.
nafanya biashara rangu na wafundi biashara wadogo wadogo hapa. Kwa hiyo pesa nitakazokuwa nazitoa na maana sina sababu ya kwenda benki kwa sababu nakuwa mali papo kwa. Unakuja na shilingi ngapi ambazo zinahitajiwa upate ulinzi kwanza? Nimekuja na kiasi kidogo tu cha pesa kama natumia na pesa nyingi sana. Kama nimekuambia awali, sababu sina sababu ya kwenda benki kuchukua pesa. Au kumwambia yule mfanya biashara kuchukua pesa benki kwa sababu ni wachuzi wadogo wadogo. Nafikia utaniambia. Kwa sababu kazi yetu jeshi la polisi ni kuhakikisha raia wanakuwa salama. Usiwe na hofu ya hiyo. Okay. Ngoja nikupatie kiasi kidogo cha pesa. Au sina sababu ya kiacho. Lete maneno mtu wangu. Kuna bwege mmoja ametoka Dar es Salaam amekuja kununua dhahabu. Anamiliki kiasi cha shilingi milioni 400. Milioni 400 za Kitanzania. Sasa unasemaje awe chakula chetu? Na uzuri amehitaji ulinzi kutoka jeshi la polisi. Amefikia Sawe hoteli. Sasa basi ninachokihitaji na vijana nitamtoa na askari Joni aweze kujumuika na vijana wako waweze kwenda Sawe hoteli ambapo yeye ndio alifikia. Hakuna wasiwasi kwa hiyo. Unajua sisi ndio watu wenye tamaa na pesa. Ukizungumzia pesa mimi natoa kukuja kama simba tena simba dume. Kwa hiyo hakuna wasiwasi kabisa. Kwa hilo amekwisha. Nitahakikisha pesa zinakuwa zetu. Ni mali yangu mimi na wewe bila wasiwasi. Na pia uwaeleze vijana wahakikishe wanampoteza kabisa katika hii dunia. Hilo ndilo wazo zuri. Hatutaki mtu alete longolongo matari. Sisi tukishachukua tunakula kengele ya mtu mara moja. Nimekuita kwa sababu wewe ni kijana wangu wa kazi, halafu ni mwaminifu sana, napenda sana juzuri ni mta kwa sababu najua wengi vijana napokea pesa. Ninachokiomba pangu, sikuna sababu ya kula peke yangu pesa. Nafikiri nawe itakusukuma siku mara ya mwisho. Ni pesa yako. Nashukuru sana pale. Sio utapata. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu wote ili uweze kupata cheo. Nashukuru sana. Mr. Mambucha. Yeah, yeah. Skongi mtu. Ni vizuri sana Mr. Mambucha mkuja na Skongi kwa kazi. Nimewaiteni hapa, hatuna muda wa kupoteza. Ili niweze kuwapa silaha, kazi iende ikafanyike mara moja. Kwa sababu tayari nimekwisha kupigia simu. Unajua kama sisi ndio watu ambao tunajua kutumia hii bomu.
Usimu nangatuwezi mwuzi. Izi zitachapa mzigo, alafu zitapipa. Bila waziwazi kabisa. Na kazi tatakuta kwa mkingo, wakiwele kwa mkula kama kiwele. Una waziwazi kabisa. Sisi tunaondoka. Peace and love. Bye. Habari. Karibu. Karibu. Usafi tu, karibu. Asante. Wala kuna mgeni wetu. Ndiyo. Kwa chumba na kuna moja. Kwa chumba na kuna moja. Yes. Yuko. Sibiri kidogo. Yeah, I'm going to come to one. Ah, okay. Oh, no, Russo. Yeah. I'm going to come to one. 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 Nashukuru kwa ulinzi ambao upata. Naweza nikaendelea na shughuli zangu. Hatuna muda wa kupoteza. Tunachohitaji ni pesa. Sikiliza. Hapo hapo lipo simama juu. Tunachohitaji ni pesa. Jamani, nyinyi si mmekuja kunilinda. Sasa mnataka pesa za nini tena? Oya. Hicho ni kitu cha moto ujue. Usilete utani kwenye kitu cha moto kaka. Hakikisha kama kuna pesa. Okay, funga briefcase. Bati briefcase.
unahitaji ni mgao. Tugawane. Sikiliza kijana. Hapa huna mgao wote katika pesa hii. Mgao utaupata kwa bosi wako. Ah. Wewe mtaka kunidhulumu, si ndio? Muda. Sana na midoro. Nataka nikuone unacheza na madaftari, sawa? Usifuate akili za dada yako huyu mwenda wazimu. Mbona mimi sisomi? Wani unasoma na wewe? Mimi nasoma. Konge. Yes, sir. Nafikiri kazi imekwenda kama ilivyotarajiwa. Yes, nadhani nakujua kijana wako afanye safi sana. Ni very nice. Yuko wapi Afande John? Sasa hamuoni kama mtakuwa mmeniharibia kazini? Mmemuulia sehemu gani? Kuna mtaa mmoja hapa upo karibu na dispenser. Yupo pale tunamtu. Okay. Sasa basi. Kesho kabla saa 5 mtamuona Mr. Bambucha, mtaupata mgao wenu. Na okay. Nimeelewa. Haina tatizo. Tunakuamini mkuu. Mnaweza kwenda. John. Ni kitu gani ambacho unataka kufanya sasa? Nimeacha gari kule ili niweze kukufuatilia kwamba wapi ulipo. Ni kitu gani ambacho unataka kufanya? Ndama mpe hospitali. Kukupeleka tena hospitali? Hiyo ni ngumu John, unajua siri zangu nyingi. Kwa wewe kuendelea kuishi sasa hivi ni ngumu. Wewe nikikuacha hai mimi nitapata shida sana. Para boss. John. Tamaa zimekuponza. Sika wada, mtizo usiku, wakiza kinene. Kwa utaniweka katika wakati mgumu. Ni kweli ndio.
maadili ya kazi yangu, hatuwezi tukapokea au tukafanya uchunguzi katika mwili wa mtu au marehemu alafu tusiweke kumbukumbu. Sawa, kwa hiyo mimi nitakusaidia kwa hilo. Wapi umoja wa marehemu? Kwa nini? Sawa. Chogo upeleke pesa za mafundi na pia ukumbuke kununua mifuko ya simenti. Lakini David, kwa kitu nitakuuliza, kwa hiyo tangu juzi sikuelewi kabisa, hakuna niko sawa. Kwa nini? Mbona niko sawa? Hapana, kuna kitu unanificha, hauko sawa kabisa. Kwa nini? Au kwa sababu unaona movement za watu wanaingia wanatoka? Ya, inanipa wasiwasi kwa sababu ni sielewi, alafu kinini siwafahamu. Kazi za polisi nafanya kazi na watu wengi kikubwa, tuangalie maisha yetu kwa pamoja. Sawa. Alafu na ile pesa unasema utanipa kwa ajili ya kumaliza ile nyumba ile ya shamba. Nitakupa. Nitakupatia hiyo, wala usiwe na hofu. Utaipeleka. Peter, mlango kwazi. Mr. Bambucha. Yes. Welcome home. Oh, CD. Nilijua katika mida hii ni lazima ukifika. Sit down. Thank you very much. Shemeji, habari yako? Baby. Nilijua tu asubuhi hii ni lazima utafika. Kwa sababu nilikwisha taarifu vijana watapata mgao wao kabla ya saa 5. Sasa basi, hatuna muda wa kupoteza. Mgao wa vijana wa kazi. Na hii utawekea. Vizuri sana. Za kwako tayari nimekwisha kuingizia ndani ya akaunti yako. Kwa uwezi kupewa mgao wa mafungu. Safi sana. Na hii ndio arufu ya pesa. Vizuri sana wasiti. Mimi ndio OCD wa ukwepe. Mjanja ninajua kutafuta pesa. Unaweza kuweka? Mbumba. Yeke. Follows. Follows. Vizuri sana OCD. Sasa tunasobenza na kusanze gile bila wasiwasi. Wiki ijayo kuna mishahara ya walimu inapelekwa vijijini. Ni lazima tusebenze nayo na kusobenga. Karibu sana mgeni. Ipo safari. Asante sana. Karibu. Karibu. John. Amesafiri kwa. Mbona ni mwanga? Zaura ni mafahamu sisi maaskari. Tuna zaura nyingi sana kwa hivyo. Isitoshe, nini chela matumizi? Kuhusu swala la pesa ya matumizi, wala usijali. Utapata huduma zote muhimu kwa zisitazi.
utakapokuwa na shida, sisite kufika pale kituo. Usimuone mtu yeyote kwa hivyo kusiki. Asante sana kwa hivyo. Basi mimi acha kwa hivyo. Utakapokuwa na shida yeyote, tafadhali usishindwe kufika kituo. Hapa ipate kwangu ni kwa dharura tu. Kuna mauaji yametokea kwenye biashara mmoja huko na ndani. Kwa hiyo makao makuu yamekuteua wewe. Yule ufanya kazi ile. Na kisha umefanya upelelezi wako na kumewatia hatiani wote waliofanya matukio yale. Nadhani bosi pale makao makuu tuko wapelelezi wengi sana. Hamkumwona mtu yote wa kumtuma shauri hiyo labda ni mimi tu peke yangu. Ah, ni kwenda kwengi lakini makao makuu imekuteua wewe kutokana na utendaji wako kazi ulikuwa mzuri. Safari inaweza kawa nini labda? Mimi safari nataka kisha siku mapema sana uwe ushaondoka hapa. Sawa sawa sawa. Kwa kuwa alikula kiapo kutumikia jeshi la polisi. Hivyo basi kwa shaka nitafanya kazi mpaka nyongo zangu nifurahi. Kama ni kuache wangu zaidi tutaanzia pale ambapo kwenye mauaji ya yule mfanya kazi. Leo tukuhakikisha na watia mbaroni majambazi wote ambao walimuua. Acha nikabidhi jalada la kesi ili uweze kuendelea na pale sisi tulipoishia. Sawa sawa. Ndio. Hii ndio faili la kesi. Tutaendelea na pale ambapo sisi tumeishia. Nashukuru, naomba nikuache ili uendelee majukumu mengine. Ngoja nikapumzike. Maana kwanza nimefika tulini. Kumpe simu wala. Wadogo wa minda kutakupa. Simu nye kichina kili yako. Chana na, nesuna pambala yako.
Nakukuta au utajiasumbua business kadi yangu. Nashukuru blaza. Na ukweli wako wewe ndio nusu ya kesi ukia kwako. Unaweza kuniambia siku hiyo ilikuwaje? Afande. Siku hiyo ilikuwa ni usiku ambapo mimi nilikuwa hapa kaunta nafanya shughuli zangu za kawaida. Hapo nikaoroga. Walikuja vijana wanne ambao walikuwa wanahitaji kumuona mfanya biashara. Mimi nikaruhusu aende kumuona. Na kilichotokea hapo mimi sijui. Katika production yote ya mauaji Mr. Moses. Ina maana hujasikia production inaona hata kile kidogo tu? Hapana afande. Sikusikia production ilikuwa kwa sababu chumba ambacho nilifikia kwa biashara kipo mbali sana na kaunta. Kwa kweli wako wewe hiyo nusu ya kesi ukia kwako. Wewe ndio utakaojiokoa na kunusuru na kesi. Unatambua hicho kitu? Kweli afande. Unatambua? Okay, sini fiche. Kwa kuwa mimi huo ndo ukweli wangu. Sina ukweli wowote zaidi ya kukuambia kwamba mimi si usiki katika swali hili la mauaji ya mwanamke huyu. Nataka uniambie ukweli, sawa? Sasa unataka nikwambie nini ili unielewe? Mimi ni manager tu hapa. Mimi sina kosa. Okay. Sheria itakufunza mkono wazi. Naomba nisikilize. Kila kitu mimi nishakwambia na sio mhusika wa kesi hii. Mimi mnanionea tu. Sheria inafuata mkondo wake. Lakini naomba unielewe. Mimi mbelezi mwepe spekta Jeffrey Mateso. Wazunguka kutoka ndenye Tanga. Kuna namba ambazo nitawatumia mda somefu ambazo nilomba mlichunguzie maanisho mkwasiana mkwa ni lini na ni mnaraupi kwenda mnaraupi.
Okay, nipe ripoti. Kazi yako nimeifanya. Namba unitumia niongee katika mkutano. Ndio. Sasa ndio hayo kwa mbali kwa ndala kwa gari nyingine. Na maneno katika kitu hicho ilikuwa kwa mbali. Ndio. Nashukuru. Hey. Sawa sawa. Nashukuru. Asante sana kwa taarifa hizo. Nadhani OCD anahusika na vifo hivi vitatu kwa namna moja au nyingine. Lakini nitamkamataje bosi wangu? Hapa ni muhimu, hakuna njia isipokuwa kuomba kibali kutoka kwa DCI makao makuu ili niweze kumkamata. Ni vipi, ni wapi alipoipeleka maiti ya marehemu Koplo John? Gari ndio yenyewe. Hapa tunamaliza pasta kwa kamba kwa kiweka. Magari ndio hiyo ya gari ndio. Gari fast kwa Kijana, karibu sana. Nikusaidie nini? Asante sana. Nashukuru dokta. Mimi ni mpelelezi kutoka makao makuu ya jeshi la polisi. Nimekuja hapa kuchunguza huyo marehemu mfanyabiashara. Karibu sana. Asante. Shukrani. Nadhani wewe ni dokta ambaye anahusika na kitu cha kuchunguza mola marehemu yule. Ndio. Unaweza kuniambia dokta, yule marehemu ndo alipata tatizo gani kwa kifo chake? Marehemu baada ya kumpokea hapa ni kwamba kwa ufupi ni kwamba alitokwa na damu nyingi sana kichwani ambazo zilisababishwa na hizo risasi ambazo alipigwa, na ndiyo hali hiyo ilimpelekea kifo chake. Je, una kingine chochote ambacho unafikiria kwamba ningeweza kukusaidia?
Pesa ziende benki. Sisiendelee kukaa hapa. Sawa? Sawa bosi, nimesikia kitu tufanye kesho. Ndio maoni yako? Eh, mmoja. Basi sawa. Uweza kumtambua hata mmoja kati yao vijana wanne? Askari wako ambao wapo kazini na askari ambao wapo likizo kwa sasa. Askari wangu ni wengi sana. Na pia walioko likizo ni wengi. Huwezi kuwatambua wote? Okay. Kuna askari ambaye hayupo kazini, hauna taarifa naye? Tena nishangaza kwa sababu hata nyumbani kwake ninavyokueleza. Hayupo. Hayupo kabisa. Si mwingine? Ni Corporal John. Vijana wamejaribu kumfuatilia nyumbani kwake. Na hatambuliki mpaka leo wapi aliko. Asema kuna mwanamume akwenda nyumbani kwa Kopo John. Nafikiri hilo ndilo lilokuleta. Unaweza kuendelea.
Simama juu. Simama juu, simama juu. Naitwa Inspector Damian, anafahamu ufidi. Inspector, tunaweza kuongea tukayamaliza Inspector. Hakuna, nadhani unafahamu ni mangapi mauguru yafanya. Inspector. Twende, tuko chini ya ulinzi. Inspector. Upa, toa.